kabiliwa na mashtaka ya ulagai. Wawili hao wanashtakiwa kwa kuwalagai wenzi wao zaidi ya shilingi milioni 32 eneo la Watamu katika kaunti ya Kilifi. Upande wa mashtaka umesema umepanga mashahidi wanne wakiwemo walalamishi hao wawili raia wa Italia, afisa mpelelezi na wakili wa walalamishi. Kesi hiyo inatarajiwa kusikizwa tarehe 22 mwezi Mei mwaka huu. No problem with this court handling this file. We think that the matter is quite fresh. Number two, Your Honor, a pre-trial is or signifies the commence of the proceedings. And we have serious issues with my learned senior, Mr. Olekina, representing the accused persons in this matter. You know, I may be wrong, but my own view is that we ought to get directions on our application first. This is an application for recusal, which is akin to a challenge that has been paid out post to a judicial office. So that then we are able to understand whether my learned senior, Mr. Olekina, is capable of receiving the document that he's now seeking. Or the documents might be landing on the wrong hands. Hofu imetanda.